Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunagojea tuletewe moto ili awa bishop naye aweze kubariki kwa moto. Lazima abariki mara tatu. Hii ni kumaanisha kwamba ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ikereya ina matu na mume anaanza kubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amemaliza mara ya kwanza, zote vimebarikiwa, na zikibarikiwa ni kusema zimetakazwa kwa kutumika. Zote tushuhudie siku ya leo kwa Yeah.